Bwana asema kwamba yule anazo tabu aende kwa maombi akapate rehema kwake. Bwana asema kwamba yule anazo tabu aende kwa maombi akapate rehema kwake. Bwana asema kwamba yule anazo tabu aende kwa maombi akapate rehema kwake. Maombi ni silaha, hutukinga na shida na kutupatanisha na Mungu kwa shukrani. Tukeshe kila mara, tuombe siku zote. Maombi ni silaha, hutukinga na shida na kutupatanisha na Mungu kwa shukrani. Tukeshe kila mara, tuombe siku zote. Na Mungu kwa shukrani. Tukeshe kila mara, tuombe siku zote. Maombi ni silaha, hutukinga na shida na kutupatanisha na Mungu kwa shukrani. Tukeshe kila mara, tuombe siku zote. Kwamba yule afurahie akeshe kwa maombi kushukuru kwa mambo yote. Bwana asema kwamba yule afurahie akeshe kwa maombi kushukuru kwa mambo yote. Bwana asema kwamba yule afurahie akeshe kwa maombi kushukuru kwa mambo yote. Maombi ni silaha, hutukinga na shida na kutupatanisha na Mungu kwa shukrani. Tukeshe kila mara, tuombe siku zote. Maombi ni silaha, hutukinga na shida na kutupatanisha na Mungu kwa shukrani. Tukeshe kila mara, tuombe siku zote. Maombi ni silaha, hutukinga na shida na kutupatanisha na Mungu kwa shukrani. Tukeshe kila mara, tuombe siku zote. Maombi ni silaha, hutukinga na shida na kutupatanisha na Mungu kwa shukrani. Tukeshe kila mara,